Utakubaliana nami ya kwamba maji ni kiungo muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Na swala hili halikumpita Rais Uhuru Kenyatta alipochukua hatamu ya uongozi wa taifa hili mnamo mwaka 2013. Rais Uhuru Kenyatta alivalia njuga swala hili. Na katika kuhakikisha ya kwamba ameweza kuongeza idadi ya watu wanaweza kupata maji katika majumba yao. Alipochukua hatamu za uongozi, asilimia 53 peke yake ndio walikuwa wanapata maji majumbani mwao. Kufikia sasa, asilimia hii imekuwa na kufikia asilimia 70. Ukuaji huu haujakuwa kwa sababu ya bahati, lakini katika kuhakikisha ya kwamba ameweka mikakati na pia ameweza kuelekeza mashirika mbalimbali kuweza kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata maji majumbani mwao. Baadhi ya wananchi wanaoishi katika mitaa ya mabanda walikuwa wanateseka sana, haswa kuhusiana na swala hili zima la maji. Walikuwa wanapanga foleni ndefu na pia walikuwa wananunua maji kwa bei ghali, na wakati mwingine wasifahamu ikiwa maji haya ni safi ama ni maji machafu. Baada ya kuunda shirika kamili la NMS, yani Nairobi Metropolitan Services, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuelekeza shirika hili kwa ushirikiano na Athi Water kuhakikisha ya kwamba Wakenya katika mitaa hiyo ya mabanda wameweza kupata maji, na si maji tu bali maji safi na maji karibu na wao. Katika kuhakikisha swala hili, jambo ambalo wameweza kulifanya ni kwamba wameweza kuchimba vidimba au ukipenda boreholes katika sehemu mbalimbali katika mitaa hii ya mabanda. Kwa ushirikiano huo, kufikia sasa wameweza kuchimba boreholes 193 katika maeneo ama sub-county 17 hapa jijini Nairobi. Hili limehakikisha ya kwamba wenyeji katika maeneo hayo wameweza kupata maji safi, maji karibu na wao na kwa bure kabisa. Nazungumzia lipi? Kitambo wenyeji hawa walikuwa wanahangaika sana. Lakini sasa wamewekewa maeneo mbalimbali ambayo wameweza kuweka ili kuhakikisha ya kwamba maji yanakuwa safi, ambavyo wanaita viosk. Na viosk hivi haviko chini vya mtu yoyote isipokuwa wenyeji wa eneo ambapo kioski hicho kimeweza kuwekwa. Kwa hivyo wao wenyewe kama jamii, kama jumuiya, wanaweza kuhakikisha ya kwamba maji yao yanalindwa na kuhakikisha ya kwamba pia kila mmoja anaweza kupata maji kwa kujitosheleza. Lingine ambalo limeweza kufanywa ni zaidi pia wameweza kuhakikisha ya kwamba wanaweka mifereji pia katika maeneo mbalimbali. Mitaa ambayo kwa kweli imeweza kufaidika ni kama mtaa ule wa Mkuru kwa Njenga, Mkuru kwa Ruben, Kibira, Dandora na maeneo mengine mengi. Taswira kamili imebadilika katika maeneo hayo. Hali ya afya imeweza kuongezeka zaidi kupitia shirika hilo la NMS ikiwa imeshirikiana na Athi Water. Na kwa hivi sasa watu milioni mbili, zaidi ya milioni mbili nikisema, wameweza kupata maji safi na wanaendelea kupata maji safi. Mpango huu haujakamilika, unaendelea. Kwa hivyo kufikia wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anamaliza hatamu yake ya urais, zaidi watakuwa pia wameweza kuunganishwa ili kuhakikisha kwamba wanapata maji yao ya kila siku. Na maji si maji tu bali maji safi. Manake Rais Uhuru Kenyatta anaamini ya kwamba maji ni uhai na maji safi ni afya kwa watu wake.